Kichwa cha somo kinasema zifahamu mbinu na mikakati ya shetani dhidi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu Kristo lihimidiwe. Kila jambo hutokea saa nyingine kwa sababu maalum. Ilikuwa ni Jumapili baada ya ibada, mtumishi wakati amekwisha kufundisha amemaliza. Kilikuwa ni kipindi cha maswali kuona namna gani wanafunzi tumemwelewa mwalimu. Nakumbuka alikuwa ni Adelfina, aliuliza swali. Akasema, hivi ni kwa nini natamani kusoma Biblia lakini nashindwa kusoma Biblia? Majibu tulijibiwa, na jibu lingine la nyongeza lilikuwa ni kwamba iko vita. Ibilisi naye pia yuko kazini akizuia watu wa Mungu walioitwa kwa jina la Yesu wasisome Biblia. Sawa? Sasa mimi sikujua. Apostol alikwisha niambia kwamba Jumapili hii utahudumu. Lakini kutoka kwenye swali la mtu, Mungu kazalisha somo. Yesu Kristo asifiwe sana. Kutoka kwenye swali moja, lakini Bwana amezalisha somo ambalo litajibu maswali mengi. Litajibu maswali mengi. Limeulizwa swali moja, kwa nini nashindwa kusoma Biblia? Lakini huku kuna maswali mengi yatajibiwa zaidi ya hilo swali moja. Yesu Kristo asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro. Kuna mitume wako wengi, na Mtume Paulo ameandika barua nyingi sana, ameandika vitabu vingi sana. Lakini huyu ni mkono wa Petro mwenyewe aliandika. Amen. Hasa huu ni waraka wa kwanza wa Petro. Fungua ule mlango wa 5, tutasoma na ule mstari wa 8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba au ngurumaye huzunguka akitafuta mtu ammeze. Mungu ametupa leo neema tujifunze kidogo juu ya mbinu na mikakati mbalimbali ya shetani dhidi ya wote wamwaminio Yesu Kristo. Sio tu kuitwa Mkristo, lakini wale wanaomwamini Yesu Kristo. Amen. Mara tu tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mara tu punde unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, ukimkiri Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mara moja ukishatangaza namna hiyo, mara moja umetangaza vita. Umewahi kuwaza hivi? Yesu Kristo asifiwe. Anasema mara moja ukishamkiri Yesu Kristo, at the same time umetangaza vita. Biblia inasema ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Bwana anakuhamisha kutoka katika ufalme wa nguvu za nini? Za giza. Anapokuhamisha kutoka katika ufalme wa nguvu za giza na kukuingiza katika ufalme wa nuru, ufalme wa pendo lake, tayari falme hizi mbili zinaingia vitani kugombana. Kumbuka, wewe ulikuwa mtumwa chini ya utawala wa nguvu za giza. Kumbuka hilo, usisahau. Alafu ametokea mbabe mmoja anaitwa Yesu Kristo. Alafu kwa nguvu amekuchomoa mahali ulipokuwa. Si jambo jepesi kwamba kule ulikochomolewa watanyamaza kimya. Haiwezekani. Ni mara moja. Huku umetangaza wokovu na huku umetangaza vita. Huku kwa Yesu anaendelea kutengeneza kiumbe kipya ili kipate kujua kuishi maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Wakati huku kambi nyingine ya adui inatafuta kwa udi na uvumba kuhakikisha huyu binadamu anarudi tena. Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa wakati huo tunakuwa tumetangaza vita, tena vita kubwa. Tukio hilo shetani huwa hataki kukubali kwamba ameshindwa. Yaani huwa hataki kukubali kabisa hata siku moja kwamba eti ameshindwa. Hataki, kwa sababu Yesu amefanya mapinduzi. Kwa hiyo anafanya revenge ili kurudisha tena mateka. Maana anahesabu kwamba mtu huyu alikuwa kwangu, shurti arudi tena kwangu. Yesu Kristo asifiwe sana. Shetani hutumia mbinu zote ili kuhakikisha mteule wa Kristo anarudi nyuma na kumwacha Bwana Yesu. Huyu Ibilisi, huyu shetani, huyu kiumbe huyu anayezunguka kama simba anayeunguruma, anawinda wale wote walioitwa kwa jina la Yesu. Wale wote waliomuasi, waliomkimbilia Yesu kama Bwana na Mwokozi, huwawinda hao ili kuwarudisha nyuma, ili wamwache Yesu Kristo.
Ukiwa nje ya wigo, ibilisi hana mpango na wewe, hana habari na wewe kabisa, wala hajitaabishi wala hajisumbui ukiwa nje ya wigo. Lakini ndani ya wigo wa Yesu umetangaza kumwasi yeye na ukasema, nimekubali kumpokea Bwana wangu Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yatosha zamani za kale za ujinga kwa dhambi nilizofanya na kwa utumishi niliomtumikia Lucifer, lakini sasa kwa akili zangu timamu nimeamua kumgeukia Yesu. Sio jambo jepesi. Yesu Kristo asifiwe sana. Sio jambo jepesi. Unajua tunateki hizi sisi huku, unaona jambo jepesi kwa sababu tu ni katika namna ya kuoperate zile falme. Wewe hauko deep, hujui chochote. Wewe ni mateka tu anayetawaliwa na anayetawala, haujui. Lakini yule anayetawala anatikisika vizuri na asingependa ufalme wako utikisike. Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uelewe hili. Shetani hutumia mbinu zote anazoweza kutumia kuhakikisha huyu mtu lazima arudi tena. Neno la Mungu linasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu ibilisi ni kama simba ungurumaye, huzunguka akitafuta mtu ammeze. Tumeona kwenye ile Petro wa kwanza 5 mstari wa 8. Shetani huyu ibilisi ni mshtaki wetu, ni adui yetu, huzunguka huku na kule akitafuta mtu amwangamize, yaani wale wamwaminio Yesu katika roho zao na kweli. Kwa sababu hiyo Mungu kupitia neno lake anatuhimiza watoto wake akisema, vaeni silaha zote za Mungu tupate kuweza kuzipinga hila zote za shetani. Mungu Mwenyezi, huyu ambaye tumemkimbilia, huyu ambaye kwake tunasimama kama watoto wake, huyu ambaye kwake tunamuita Baba, huyu mwenyewe akaagiza akasema, kwa sababu hii huyu jamaa namna alivyo na hata kubali, vaeni silaha zote za Mungu. Yesu Kristo asifiwe sana. Twende kitabu cha Efeso 6. Nitasoma kuanzia ule mstari wa 10 na 12, mistari miwili. Anasema hivi, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yaani ninachotaka uone, Mungu mwenyewe aliyekuita, Mungu mwenyewe aliyekuokoa, Mungu mwenyewe anajaribu kukuonyesha kwamba huyo adui yako aliyokutumikisha kwa miaka yote, ambaye leo umetangaza kuasi na umekubali ufalme wangu, huyo jamaa ni kama simba anayeunguruma, anatafuta mtu amrudishe nyuma, anatafuta mtu tena, Biblia inasema amwangamize, yani amuue kabisa ikibidi. Kuna watu ambao ni wanted kwa ibilisi, kwamba huyu mkimpata sio tu kumrejeza kwenye ufalme, lakini ondoa kichwa kabisa. Wapo watu wanted wa namna hiyo, unategemea na level, umefika level gani? Yesu Kristo asifiwe sana. Hasa Mungu mwenyewe anajaribu kuwaambia watoto wake waliomwamini, anasema vaeni silaha zote. Ili nini? Ili tupate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu, anajaribu kueleza namna vita tulionayo. Anasema hii vita ya huyu jamaa sio vita ya kupigana ngumi za uso mnaonana. Hii ni vita ambayo vita hivi hamuonani kwa macho, lakini vipo. Anasema ni vita katika ulimwengu wa roho, kupigana na wafalme na wakuu wa giza na wenye mamlaka na majeshi ya pepo wachafu katika ulimwengu wa giza. Anasema vaeni silaha ili muweze kuzishinda ama kuzipinga nguvu za nini? Nguvu za giza. Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo fahamu ya kwamba ulimwenguni humu tumo vitani. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo, basi ujue ya kwamba tuko vitani. Tuko vitani dhidi ya ufalme wa shetani na majeshi yake, na amejipanga kuhakikisha Wakristo wa kweli hawafanikiwi kumpendeza Mungu wao. Nia yake kuu ni kutuzuia tusiishi maisha safi, matakatifu
na tusimtumikie Yesu Kristo, na mwisho wake tuukose uzima wa milele katika mbingu ambazo Mungu ametuandalia. Yesu Kristo asifiwe sana. Yaani huo ni mkakati mwanangu, uelewe hivyo na ukae kwenye akili yako vizuri sana, kwenye device ya ubongo ukae vizuri, ukijua kabisa kwamba duniani sio lele mama, ni uwanja wa mashindano. Kwa neno hili la Bwana, hili neno la Bwana, si ndio? Anasema kila neno la Mungu lenye pumzi ya Mungu, kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Uelewe hivi, mwanafunzi wa Yesu Kristo, duniani hapa tunapopakaa ni uwanja wa mapambano. Sio mahali pa kula bata, sio mahali pa kurelax, sio mahali pa kusema kama ipo, sio mahali pa kusema na ngoja muujiza wa Bwana. Labda nikupe kitu kingine kwa cha ziada ambacho utaelewa zaidi kwa sura hii. Wewe umemwamini Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, si ndio? Alafu Bwana huyo anakuambia, mwanangu, Ibilisi ni kama simba, fanya nini? Aungurumaye, anatafuta watu afanye, anatafuta mtu amwangamize. Alafu anasema hivi, vaa silaha zote za Mungu upate kuzipinga na kushindana na huyu mwovu. Hapo anaeleza aina ya vita. Anasema kushindana kwenu si katika namna ya kupambana kwa mikono, sio ngumi za kushikana mieleka, ila ni katika ulimwengu wa roho. Mtashindana na wakuu wa giza, wakuu wa anga, wafalme na mamlaka. Mtashindana nao katika ulimwengu wa roho. Anajaribu kueleza huyu anayetoa hizi instruction ni Mungu. Maana yake ndio kusema hivi sasa, kwa uelewa mpana, ndio kusema swala la kushindana, swala la kupambana ni swala linalokuhusu mwanafunzi wewe na mwanafunzi mimi. Au mimi naelewa vibaya? Kama si hivyo asingeniambia nivae silaha. Kama ni swala la Bwana mwenyewe, mimi nikae hapa tu mikononi mwake, nikae niwe salama, basi mimi sina haja ya kupigana. Ngoja nikuulize swali, unawezaje kumwambia mtu kuna maadui wanaokuzunguka vaa silaha, mimi nivae sanii? Lakini ametoa instruction ili uweze kufanyaje? Kupigana na hao adui zako. Kwa hiyo ndio kusema swala la kushindana au kushindwa sio swala la Yesu tena, ameliweka kwenye mikono yako. Sijui kuna mtu ananielewa? Mambo mengine yanaweza kaa kama magumu kuelewa. Yaani kwa neno hili ambalo Bwana anatupatia mchana huu, swala la kushindana na kushinda ama kushindwa sio swala la Bwana Yesu. Sijui ukamsingizia Bwana. Ni swala la kusimama kama Yesu aliyosimama duniani. Tumejifunza somo la Jumapili, wewe ndio yule Yesu, si ndio maana yake? Wengine nikisema wewe ndio yule Yesu kwa wageni linaweza likawasumbua. Naomba fungua waraka wa kwanza wa Yohana 4:17. Mtu mmoja nisomee kwa haraka. Biblia katika Roho Mtakatifu ni nyepesi kueleweka. Kumwambia Bwana nisaidie tu kuelewa vyema, Bwana anaweza akakusaidia kuelewa vyema. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Ndio. Kwa kuwa kama yeye alivyo. Kazi ya mtumishi hapo. Kazi ya vizuri hapo. Kwa kuwa kama yeye alivyo. Ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Wapi? Ulimwengu. Sio kwamba tunasubiriwa tutakaponyakuliwa. Anasema humu ulimwenguni. Ulimwengu jamani uko wapi katika elimu tulizojifunza kuhusiana na elimu za kimungu? Ulimwengu ni dunia hii, planet tunapokaa. Si ndio hapa ulimwenguni? Tuko hapa kwa kukazia pale mwishoni. Anasema kwa kuwa kama vile Kristo Yesu alivyo huko aliko sasa, ndivyo na sisi tulivyo wapi? Ulimwenguni humu. Yesu Kristo asifiwe sana. Yaani kuna mambo mengine ni wewe. Ndiyo maana nasema kwa habari ya kushinda ama kushindwa halimuhusu Yesu tena. Ameshamaliza, ametoa instruction zake, ametoa maelekezo namna gani hapa unatakiwa kutembea. Unakwenda kwa step za namna gani? Unatakiwa kufanya nini? Kristo mfalme asifiwe sana. Kwa hiyo nirudie kukazia kusema, kwa kusema hivyo Bwana ameweka uwezo wote mikononi mwako. Manake ndio kusema kama Yesu alivyo ndivyo tulivyo. Manake una advantage kubwa ya kufanya maamuzi kama vile Yesu angefanya. Ungemshughulikia Ibilisi kama vile Yesu angeshughulikia.
Umewahi kusoma habari za Yesu alipotembea katika nchi ya Wagerasi siku moja? Kule kwa Wagerasi alikutana na nini? Alikutana na mtu mmoja aliyekuwa akipagawa pepo. Tena sio pepo moja. Pepo Biblia inaoita pepo regional. Maana yake nini regional? Kwa sababu walikuwa ni wengi. Ni jeshi kubwa la mapepo ndani ya mtu mmoja. Na mtu huyu mmoja Biblia inasema alikuwa akishinda kwenye makaburi. Maana alifungwa sana minyororo, lakini alikuwa akiikata na wala hakuna mtu anayeweza kumdhibiti. Yesu alipokuwa akipita katika harakati zake za utumishi, walipomuona walipiga mbio kumfuata Yesu, alafu wakadondoka mbele za Yesu. Alafu wanalia wanasema, tuna nini mwana wa Mungu, maana umekuja kutuhukumu kabla wakati. Unakumbuka hicho kisa? Mpaka wakaomba. Wakasema, sasa tunaomba usituangamize. Tunakuomba jambo moja tu. Hapa tunaona kuna nguruwe wanalishwa hapa. Sisi turuhusu, tuna uwezo wa kwenda kuishi katika nguruwe hao. Turuhusu tuwaingie hawa nguruwe. Yesu akasema, akaonyesha kidole tu, kwa maana mmepewa ruhusa hiyo. Walipotoka kwa yule mtu ambaye alikuwa amepagawa na wale pepo, Biblia inasema waliwaingia nguruwe. Wale nguruwe walikimbizwa na pepo wale, wakazamishwa wapi? Baharini, wakarudia kwao. Ndio kusema nini? Ndio kusema nini? Sura ya Yesu kama ni wewe, inawezekanaje pepo akavimbisha na kutunisha misuli? Simama kwenye nafasi ile ile ya Yesu. Kushindwa ama kushinda ni maamuzi ya nani? Ya kwako wewe, kwa sababu umepewa maelekezo yote. Biblia inasema tuvae silaha zote za Mungu, pia tukeshe na kuwa na kiasi, na tudumu katika neno la Mungu na maombi siku zote. Pia tuwe na upendo, kwani huo ndio ukamilifu wa mambo yote. Kufungua Rumi 13:10 unapata haya maneno niliyokusomea. Anakazia habari ya upendo, kuomba, kusali na kuwa na upendo. Zifuatazo ni baadhi ya mbinu mahususi za shetani dhidi ya wateule ili aweze kuwashinda. Ni kipengele cha muhimu sana. Andika kwa ustadi. Zifuatazo ni baadhi ya mbinu mahususi za shetani dhidi ya wateule ili aweze kuwashinda. Sasa hizi tunaziangalia mbinu za shetani. Huyu simba anayeunguruma, mbinu zake ni zipi ili anipate mimi? Katika mbinu ambazo tutaziona humu, mojawapo ni ile ambayo Adelfina aliipointi Jumapili, akasema nataka kusoma Biblia lakini nashindwa kusoma Biblia. Mbinu ya kwanza, kuwazuia Wakristo hasa kwenye yale makanisa ya kweli wasiende kanisani. Hiyo ni mbinu ya kwanza. Kumbuka, kwenye maisha ya mtu kila eneo lina umuhimu wake wa pekee sana, kwa sababu eneo humkutanisha na watu maalum kwa wakati maalum. Kuna wengine ni watu ambao Mungu atakukutanisha nao kutimiliza kusudi lake ndani yako, kutimiza ndoto ulizo nazo. Mungu atakukutanisha na watu wa namna hiyo. Hasa kanisani ni mahali pekee ambapo tunaamini tunakwenda kumwabudu Mungu aliye hai. Tutamsikiliza Mungu akisema na roho zetu, na tutatoka na majibu ya maswali tulio nayo. Na ni mahali ambapo kama nimefungwa, kuna kifungo kinachonisumbua, nategemea kanisani nitafunguliwa. Amen. Sasa shetani anachokifanya, huyo mtu kata asiende kanisani. Anajua watu kanisani wanapata msaada, hasa kwenye makanisa ya kweli. Hasa kwenye makanisa ya kweli. Nikutumie kama mfano Adelfina. Vipi tangu wakati ulipokuja haujauona mkono wa Mungu kifunuliwa juu yako kwa kuungana na timu hii? Bila shaka umeona, bila shaka ni shahidi. Mimi mwenyewe kuna wakati, unajua nyakati na majira hubadilika, na mtu anaweza akawa mahali pengine kulingana na wakati. Mimi kuna mahali nilikuwa na kuna wakati niko hapa sasa. Na nimekuwa nikimtukuza Mungu sana kwa kuniunganisha na watumishi wa Mungu kwa wakati huu. Mtumishi wa Mungu Apostle Mathayo, namshukuru Mungu sana. Kilikuwa ni kipindi cha muhimu mno. Kilikuwa ni kipindi cha muhimu sana. Ndio wakati watoto walikuwa na machua, wengine wanamaliza primary school, wanakwenda secondary school. Kulikuwa na namna kunahitaji neema kubwa ya Mungu kuwavusha kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine.
ilikuwa si jambo jepesi, lilihitaji mtu ambaye amebeba neema ya pekee ili kuwavusha. Kwa hiyo nimeuona mkono wa Mungu sana, imani zimejengwa. Kristo Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye maisha yako, eneo la mahali ulipo na watu wanaokuzunguka hilo eneo. Mungu anapokupa watu ni eneo la muhimu sana. Ndio maana kwa kujua hilo, shetani anaamua huyu mtu kumpoteza kanisani asije. Hiyo ni mbinu anaitumia. Maana anajua utapona wewe ukienda kanisani, utafunguliwa wewe ukienda kanisani, wewe utafaulu mtihani ukienda kanisani, wewe fursa zako za ndoa zitakuwa wazi, kazi itakuwa wazi ukienda kanisani. Mambo yao huwa wanaamini hivi, Lucifer anaamini hivi, ukienda kanisani anaenda kuumbuka. Kwa hiyo anafanyaje ili asiende kuumbuka? Anakuzuia usiende kanisani. Anakuzuia kwa njia nyingi, atakupangia kazi, atakupangia safari, atakupangia dharura yote ili mradi tu usije kanisani. Yesu Kristo asifiwe sana. Mbinu nyingine ya pili, kuwazuia wanafunzi wa Yesu wasisome Biblia, wasije wakaufahamu ukweli. Sasa hii ndio ile point ambayo tulikutana nayo Jumapili iliyopita. Kuwazuia wanafunzi wa Yesu wasisome Biblia, wasije wakaisoma Biblia wakafahamu ukweli. Shetani hapendi unavyoshika Biblia hujawahi kujua. Mwanafunzi wa Yesu, andika na sikio liko linanisikiliza. Shetani hata kuishika tu Biblia hapendi uishike. Sijui kama mwahi kuwaza hivyo. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie, ni vita kamili katika kusoma Biblia. Ni vita kamili kabisa. Kumbuka, neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Biblia inasema yeye ni neno na neno ni yeye. Unaposoma Biblia ni kama kuzungumza na Mungu. Neno utalikuta kabisa likikusemesha. Yaani unaposoma Biblia katika roho wa Mungu, utaiona Biblia nayo inakuongelesha wewe. Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa hii Biblia neno lake ni kama upanga. Unafikiri nani anapenda kupigwa mapanga? Neno lake ni kama nyundo. Unafikiri nani anapenda kupigwa nyundo? Neno lake ni kama moto. Unafikiri nani anapenda kutupiwa moto kila wakati? Yaani mimi najua nina jambo na wewe, alafu nikuruhusu tu usome Biblia kirahisi tu, ili baadaye unipelekee moto, ili baadaye unishushie nyundo, ili baadaye unipelekee upanga. Nani amesema nitahakikisha usome Biblia? Huyo ndo Lucifer. Kama ukwahi kuwaza namna hiyo, anahakikisha atakutia uvivu tu. Unahisi uchovu si uchovu, mchoko si mchoko. Ukienda kwenye simu unaenda kuperuzi kwenye Facebook, mambo yako sawa na uko active. Nenda chukua Biblia, sema nataka nisome Biblia. Utashangaa mzigo wa uchovu umetupiwa, uwezi kuelewa umetoka wapi. Fanya hivi, fanya mazoezi. Chukua Biblia weka pale. Muda ule umechoka sana, alafu chukua simu weka hapa. Alafu angalia ukishika Biblia inakuaje, alafu angalia ukishika simu inakuaje. Utaelewa tu, mwana wa Mungu. Elewa leo. Amen. Elewa leo. Huyu mjamaa anasema anazuilia ili tusijue ukweli. Neno la Mungu ni ukweli, ni kweli ya Mungu. Wewe utasomaje Biblia ili ujue? Yaani kuna mambo mimi sitaki ujue, alafu wewe unashikashika Biblia usome. Unasoma ili ujue mambo yetu. Shetani ni kiumbe halisi na yuko kazini na anafanya haya mambo kwa weredi usioweza kujua. Anakutembeza katika motion za kawaida, unahisi tu nimechoka, najua nilikufanya lile. Mbona nikishika simu uchovu haupo? Haujiulizi tu. Yesu Kristo asifiwe sana. Amen. Mtumishi aliuliza hapa Jumapili, ukishika simu yako kama ni saa 4, inaweza ikakupeleka mpaka saa ngapi? Haujailala saa 8, unaperuzi tu. Mtumishi wa Mungu Jacqueline aliwahi kuniambia siku moja, akasema bwana, mimi hizi simu niliamua kuachana nazo kabisa. Maana niliona kama vile zinanipotezea muda wangu. Na ni kweli, na ndio ibilisi anachokifanya. Ana target, anajua muda ni pesa, muda ni mali. Anakupoteza kwenye huo muda mpaka ukome. Kwa hiyo mwingine ukiona anatembea na kisoswadu, usijiulize kwa nini. Ni maamuzi amejua, ana defense roho yake. Yesu Kristo asifiwe sana. Hiyo ni mbinu ya ngapi? Mbinu ya pili. Mbinu ya tatu, hata hao wanaokwenda makanisani
anahakikisha anawabana akili zao zisiwe kwenye ibada. Pesa inapokuja mkononi mwako, inakuja kama mtumishi aliyekuja ili akufanyie kitu, na anapokuja kukufanyia hicho kitu, anakuja kukufanyia kitu ambacho kitakusaidia saa hizi na kitakusaidia kesho. Kwa hiyo pesa yako inaweza kuandaa kesho yako nzuri. Kwa hiyo matumizi mabaya ya fedha yanaweza kuharibu kesho yako pia. Badala ya kuwa na kesho iliyo nzuri, ukawa na kesho iliyo mbaya. Umewahi kuwaza kwamba pesa yako imebeba kesho yako? Hasa lugha ngumu hivi kidogo Wako unaweza kusema Yesu ndo amebeba kesho yangu. Ni sawa, lakini kumbuka Yesu ndo alisema fedha ni jawabu la mambo. So mimi si ni Biblia? Si ni Biblia? Biblia inasema hivi, fedha ni jawabu la mambo yote. Maana yake una mambo unayoyataka sasa, utayataka wakati ujao. Fedha inayokuja inakuja kujibu maswali yako ya sasa na maswali yako ya baadaye. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana kwa ajili ya pesa yako. Pesa yako inayopita mikononi mwako leo inaweza ikawa imekuja ili ikujengee nyumba, au imekuja ili ifanye biashara itakayozaa, ili ifanye mambo makubwa mbele. Hiyo ndio pesa. Imekuja ili kujibu maswali ambayo Bwana ulimuuliza, ameleta ili ijibu. Matumizi yako yakoje? Sasa watoto wa Mungu bahati mbaya sana hawafikiri kwa upana huo. Wanachofikiri fedha tu imekuja, basi hii itatumika alafu itakuja tena. Fedha haiko hivyo. Na ni lazima uwe na disiplini ya fedha. Fedha lazima uwe na disiplini nayo. Ni tools ya muhimu sana ambayo lazima uwe na heshima nayo. Lazima ujue imekuja, lazima ninatumiaje. Je, imekuja inifanyie nini saa hizi? Na je, imekuja iniandalie nini cha kwa ajili ya kesho? Yesu Kristo asifiwe sana. Ole wangu mimi kama pesa yote ningekuwa napiga tu na nafanya mambo ninayotaka. Wasahau akina Diana kama angekuwa anasoma. Wasahau akina Esther huko kama angekuwa anasoma. Wasahau akina Benjamin. Wasahau akina Mikaya. Lakini wanasoma kwa ajili ya nani? Kwani kwa ajili yangu? Wanasoma kwa ajili yao. Kwa ajili yao ambao ni lini? Ni kwa ajili ya wakati unaokuja. Na inayofanya hivyo nini? Inawaandalia mazingira. Wewe peleka mtoto shule afu usitoe hela. Watakwambia baba, samani tumerudisha mwanao kwa sababu ada haijalipwa mpaka hapo utakapolipa ada. Jamani, naomba niombe maombi hapa, alafu namwamini Bwana, alafu mwanangu aendelee kusoma nitaita. Sisi hapa tunataka hela, sio maombi. Yesu Kristo asifiwe sana. Utakwenda pale na neema na upako mzito, hawatachukua upako wako. Upako wako baki nao, sisi tunataka nini? Hela. Pesa inayokuja mkononi mwako imekuja kufanya nini? Sasa huyu mjamaa, huyu ibilisi huyu anachokifanya huyu, akisha kuletea fedha, atakutungia matumizi yasiyokuwa na maana yoyote. Atakuletea matumizi tu. Sasa epuka sana matumizi ambayo hayakuwa planned. Yaani ukuya plan afu yanatokea ghafla kwa sababu hela imekuja. Epuka sana hiyo mambo. Atakusababishia hela yenyewe inatumika yote, inaisha na bado haitoshi, na bado unaenda kukopa. Alafu utakopa hapa, utakopa pale, na utakopa na kule. Mwisho wa siku madeni yanageuka kuwa mzigo. Alafu Biblia inasema akopaye anakuwa mtumwa wa anayekopesha. Utakuwa mtumwa hata ukimuona unahisi amekuja kudai deni, unatafuta njia kutokea. Utakuwa na stress asubuhi, utakuwa na stress mchana. Utakuwa na stress jioni, utakuwa na stress umelala usiku. Hata ukilala haulali, maana unalala lakini akili inafanyia kazi yale madeni ambayo hata yalipiki. Hata tafakari ya kutafakari Mungu haipo tena. Hiki ndicho ibilisi anakitaka. Ndio shetani anataka. Huyu mjamaa namchukia kama nini. Wewe nafikiri madeni yamekuja tu kawaida? Yanatengenezwa sometime. Yaani sometime yanatengenezwa. Alafu kuzimu anakutafunia meno kabisa. Wanakusagia meno kabisa, alafu akome kabisa huyu. Tutamnyosha mpaka aelewe. Yaani wewe wakati unahisi madeni yamekuja kikawaida, kumbe mjamaa amekutengenezea huo mchongo wa madeni mpaka huko wanapongezana tu, wanagonga 5 high five tu, jamaa tumemnyosha. Ana madeni mangapi? Ana madeni kwenye kona kama 5 sasa hivi. Halali usiku yanamnyosha. Yesu Kristo asifiwe sana. Huu ni mkakati maalum, mwanafunzi wa Yesu. Ni mkakati kabisa kamili wa ibilisi. Uwe makini nao. Tulizana mno, imekuja shilingi, tulia.
Nenda mbele za Bwana. Bwana, nakushukuru kwa sababu hapa kuna 10,000 imeingia. Hii 10,000 ni kwa ajili ya kula chakula, au hii 10,000 unataka ifanye nini? Au umeniletea ili nikatoe sadaka? Utasikia amani ikikuongoza ndani, hii ya chakula, hii ya sadaka, hii ya kununua kiatu cha mtoto, hii ya kulipa kule, hii tumia mtu fulani. Mnazielewa hizo mbinu jamaa anafanya? Umeelewa kwa nini unashindwa kusoma Biblia? Hili swali sio la kwako, wengi wanalo ila hawaulizi. Wewe ambaye pia ulikuwa na swali kama la Delfina, si umepata majibu? Pigia Yesu makofi mazuri. Halo? Namba 6, kuwatengenezea wanandoa mifumo migumu ya maisha yao, wawe bize na maisha ya utafutaji, wakose kabisa faragha zao na faragha za Mungu wao, ili iwe rahisi kuwavurugia ndoa na mahusiano yao na Mungu. Yesu Kristo asifiwe sana. Kwenye ndoa pia usipokuwa makini, atainua conflict tu, atazisababisha jambo hapa mpaka mtasuguana humo ndani, mtajipata muelewani, alafu atasababisha kama uchumi hauendi kama unaenda, alafu baadaye utashangaa wote mnakuwa bize, mke anakuwa bize, mume anakuwa bize. Huyu kaenda kaskazini, huyu kaenda mashariki. Faragha za ndoa zinakosekana, mitafaruku inainuka, ugomvi kati ya mume na mke, hawaelewani kwa sababu watu wamewekwa kwa bize wote. Mwanamke atakwambia heri kama pangelikuwa na hela mimi nisingehangaika. Unajua wanawake hamkuumbiwa kuhangaika, kutafuta kazi, kufanya kazi. Mwanamke kazi yake ilikuwa ni moja tu, azae kwa uchungu basi. Mwanamke ilikuwa yeye aletewe mahitaji yote ndani ya nyumba. Ila kwa sababu ya dunia ya wakati ndio unakuta na mwanamke anaenda kutafuta kazi. Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini hamkuumbiwa hivyo. Ilikuwa ni kazi ya baba kutunza familia kwa ajili ya mahitaji ya kila aina. Watataka mavazi, watataka nini, ilikuwa ni kazi ya mwanaume. Kwa hiyo watu hawa kwa sababu ya ubizi watajipata hata faragha na Mungu wao wanaikosa. Na kwa sababu wanakosa hata faragha na Mungu wao, mahusiano yao na Mungu yanaanza kuvurugika. Ule ukaribu na Mungu unavurugika. Kristo mfalme asifiwe sana. Huu ni mtego mwingine mbaya sana ambao ibilisi anauibua. Alafu kuibua magomvi ndani ya familia. Baba na watoto, watoto na mama yao. Mtafaruku kati ya dada na kaka, shangazi na mjomba. Alafu hawa watu wanagombana kiwango ambacho wanashindwa kusameheana. Hicho ibilisi anapenda sana. Unajipata pacha wawili wanagombana wasalimiani kabisa. Alafu za ujinga tu. Haya sio kwenu, ila natoa mfano. Unaweza kukuta amesimama na boyfriend wako. Alafu umemkuta wamepeana hagi ambayo huelewi ili hagi ni la namna gani. Watu waliozaliwa tumbo moja wanaingia mgogoro ambao ukiniona na kuja tafuta njia yako. Wamezaliwa tumbo moja. Ibilisi ndio anayoyataka hayo. Asingependa kuona watu wamoja wanaelewana. Kristo mfalme asifiwe sana. Amen. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri kama tunaelewana. Tunakwenda namba 7. Namba 7 ni kuwazuia wazazi wasiwe na muda na nafasi ya kukaa na watoto wao. Kwa kufanya hivyo, huyu jamaa limefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuharibu watoto pia. Anajua mzazi ukikaa na mtoto utakuwa kazi yako ni kumfundisha na kumuonya, hataki hiyo biashara. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema hivi, asiyefunzwa na mamae hufunzwa na nani? Na ulimwengu. Ingawa inaweza isieleweke sana kwenye mfano unaotaka kutumia, lakini ni ukweli kwamba kama mtoto wako hakumfundisha, kuna mahali atajifunza tabia. Na shetani anajua, au watu ambao wanawakuta wako empty, hakuna mtu anayepanda, anafanikiwa sana. Kwa hiyo anawadisconnect wazazi na watoto. Baba yuko bize, mama yuko bize na watoto wako bize. Watoto wako shule, baba yuko kazini, mama yuko kazini. Wakirudi wamechoka ni kulala. Wamewaachia either ni house girl. Bahati mbaya sana huwezi jua kama yeye house girl ni wakala, hujui. Anafanya nini, anapanda nini kwa watoto wako, hujui. Watoto wengine wameharibiwa na house girl. Wengine wameharibiwa kwa sababu ibilisi ana mawakala kila mahali. Kwa hiyo kuna house girl ambao wana roho ya Mungu, wanatumiwa vizuri na Mungu, lakini kuna wengine ambao ibilisi anawatumia 100%.
Wewe hujampa mtoto nafasi, ujue shetani atatumia nafasi yake ili kufanya kitu kwa mtoto wako. Ndio mwisho wa siku namkuta mwanao ana tabia usizozijua. Unajua siku hizi nimekuwa nikisikiliza mawazo ya kina mama wazazi wenye watoto, hasa watoto wadogo wanaokuwa kama akina Mikaya, akina Benjamin. Unajua sasa hivi janga limekuwa kwa watoto wa kiume. Umewahi kuelewa hivi? Sasa hivi wazazi wengi wanatetemeka na hali ya kiulimwengu ilivyobadilika. Mambo yamebadilika. Zamani walikuwa wanatetemeka na kuogopa watoto wao wa kike wasiharibiwe, lakini sasa hivi katika dunia tunayoishi leo, watoto wa kiume 100% ndio wanaoharibiwa. Yesu Kristo asifiwe sana. Unaweza kashangaa mtoto wa kwako lomzaa mwenyewe amekuwa kitu kigeni usichokijua. Ndio dunia mahali imefika leo. Wazazi kutokupata nafasi kukaa na watoto ni hatari sana. Alafu watoto tukikaa nao tuzungumze nao hata mambo mengine ya ndani zaidi. Chimba utagundua kuna mambo yanayojificha ambayo pengine hawezi kukwambia. Unajua kuna vitu na vitendo vinatendeka ambavyo hawawi wepesi kukuambia kutokana na aina vitendo vyenyewe. Lakini kama ungejileta karibu na watoto, ungeongea nao kirafiki, alafu waambie najua dunia imevurugika sana, yako mambo mengi, mnaweza kupitia mambo ya aina nyingi, niambieni tu msinifiche ili nijue namna gani naweza kuwapa msaada. Watoto watajua kumbe tuko mikono salama. Watajisikia fahari kuwa na mzazi wa aina kama ya kwako. Wataitumia hiyo nafasi, watasema na yale mambo ambayo hukutegemea wangesema. Makofi kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo Ibilisi kwa kujua ukaribu wa wazazi na watoto utaleta matokeo chanya na utafanya akose kila anakitafuta. Anafanya kwa bidii sana kuwaweka watoto mbali na wazazi. Atawapa majukumu, atawakipu bize sana ili mradi muwe mbali na watoto. Hilo nalo muwe makini nalo. Kristo Yesu asifiwe sana. Kama mjumbe wa Bwana nimesema, je, utasema ukuambiwa? Utasema ukuambiwa? Mbinu ya 8. Mbinu ya 8, shetani katika kuhakikisha kwamba anafanikisha mipango yake. Mbinu ya 8 anayoitumia ni kuhakikisha wanafunzi wa Yesu Kristo hawaisikii kabisa sauti ya Roho Mtakatifu wa Yesu. Huu mpango huu anapambana kwa kila gharama. Yaani anahakikisha usisikie sauti ya Mungu hata kidogo. Anapambana kwa udi na uvumba, kwa hali na mali, kwa nguvu na kwa jitihada zake zote. Anahakikisha wewe haupati nafasi ya kumsikiliza Roho Mtakatifu. Anakukosesha muda wa kukaa katika tafakari, usiwe na tafakari. Anakukosesha muda wa kusoma Biblia ule ambao tumesema. Akikunyima kusoma Biblia, maana yake amekukosesha muda wa kumsikiliza nani? Roho Mtakatifu. Akikunyima muda wa kuomba, maana yake amekukosesha muda wa kumsikiliza nani? Roho Mtakatifu. Akikukosesha muda wa kutafakari, kukaa katika utulivu kutafakari Mungu. Umeona hiyo target eh? Hiyo target mwisho wa siku unakuwa powerless. Nguvu za Mungu zinaondoka. Jamaa ana withdraw power kwa kukuletea mambo mengine yasiyo na maana ili kukuondolea nguvu za Yesu Kristo ndani. Atakupa nafasi kwenye mitandao, takesha huko, tashinda huko. Hata njaa wakati mwingine hutaisikia. Ametarget kukuibia nguvu za Mungu ndani. Utafuta habari za kisiasa zaidi, lakini sio habari za Mungu. Sio habari za kusoma Biblia, sio habari za kusoma kutafakari neno wala kuomba. Na hiyo itazuia wasimtafakari Mungu wao wala neno kusomwa, na watapungukiwa na nguvu za Yesu Kristo ndani. Hiyo ni namba 9 tumemaliza. Namba 10. Namba 10 inataka kufanana na ile namba 6, lakini inawezekana ikawa kwa tofauti kidogo. Namba 10 anasema kuvuruga ndoa kwa kutumia wanawake na mabinti warembo ili kuwanasa wanaume ambao wake zao wameshindwa kuwatimizia majukumu yao kama wake. Yesu Kristo asifiwe sana. Hii sasa tunapoisoma namna hii, kanisa la watoto wa Mungu wanatakiwa kuwa makini sana na ndoa zao. Namba 10 narudia. Kuvuruga ndoa kwa kutumia wanawake na mabinti warembo ili kuwanasa wanaume ambao wake zao
wameshindwa kuwatimizia majukumu yao kama wake. Sasa nitarudi kidogo namba 6 pale. Kuna mifumo migumu ambayo Ibilisi anaitengeneza kule namba 6. Tulisoma namba 6. Hasa hii mifumo migumu hii huwa inawasababishia wanandoa wanachoka vibaya, wakati mwingine wanashindwa kuwajibikia majukumu yao sawa sawa. Hasa wakati mwingine hata watendeani haki kati ya mume na mke. Hasa wakati mwingine Ibilisi anatengeneza mgogoro huku ndani, alafu analeta reaction ya nje kwa kuattract hao wanaume kwamba wamekosa ndani, pengine wanaweza kupata nje. Ndoa nyingi pia zimevurugika hivyo. Yesu Kristo asifiwe sana. Nisingesema sana kwa sababu si baada ya wanandoa, lakini kuna ndoa zingine za walokole kabisa, waliookoka wanaitwa kwa jina la Yesu, lakini ndani wanaweza kuwa wanaishi kama mtu na dada yake, kaka na dada. Sasa hapa ni pabaya sana, ni muhimu. Hii itafaa wakati wake, ikiwa tunafundishana mambo ya wanandoa, inaweza kazungumzwa kwa mapana sana. Kristo Yesu asifiwe sana. Namba 11, tekniki namba 11 ambayo Ibilisi anaitumia, na nadhani hiyo ndio itakuwa ya mwisho: kuweka walimu wa uongo wa wapotosho wa Kristo kwa kuwafundisha injili ya uongo. Kwa sababu wamegundua ya kwamba liko janga kubwa, watu wana mahitaji mengi, wana maswali yasiokuwa na majibu. Kwa hiyo Ibilisi alichokifanya ni kuibua watumishi wa uongo watakaodanganya hata watoto wa Mungu yamkini waweze kudanganyika. Anasema itakuwa katika siku za mwisho. Anasema makristo wengi wa uongo watafanya nini? Watatokea. Nao watadanganya wengi. Yamkini hata watakatifu wa Kristo wanaweza akadanganyika. Ndio Biblia inasema. Manake kwa nini inawezekana? Inawezekana kwa sababu huyo malaika wa giza, huyo shetani mwenyewe anaweza kujigeuza akawa kama malaika wa nini? Wa nuru. Unaweza ukamwamini kwa sababu ya jina lilokuja nalo. Maana anaweza akaja kwa jina la mimi ni mtumishi wa Yesu, kumbe ni mtumishi wa shetani. Atakudanganya kwa madanganyo yake, na wewe unaingia kwenye mtego. Hawa nao wapo, na shetani amefanya hivyo ili kuhakikisha kwamba anawarudisha watu wanaoitwa kwa jina la Bwana warudi kwake tena. Yesu Kristo asifiwe sana. Mathayo 16:18. Huyo alikuwa ni Bwana Yesu mwenyewe anazungumza na Petro. Alimuuliza swali jepesi au lilikuwa gumu? Alisema watu huko nje wananiita mimi kuwa ni nani? Wakasema maneno mengi, wengine wakuita Elia, wengine nabii yule. Akamuuliza Petro, je, wewe wasema mimi nani? Akasema wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unajua Bwana akamwambiaje? Akasema mwili na damu havikukufunulia isipokuwa ni Roho wa Mungu. Na akasema juu ya mwamba gani? Mwamba unaoitwa Yesu Kristo. Wengine hapo kwenye huo mstari wao wanafikiri Petro ndio mwamba wenyewe. Lakini mwamba uliokuwa unatajwa ni ule mwamba ambao Petro aliutaja. Akasema wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hasa anamwambia huo unaoitwa Kristo ni mwamba. Na akasema huo mwamba unaoitwa Kristo nitalijenga kanisa langu. Na hilo kanisa langu nitakalojenga juu ya mwamba huo, malango ya kuzimu hayatalishinda. Je, kanisa ni majengo? Kanisa ni wewe na mimi. Tumepewa ni tangazo. Yesu alikwisha kusema malango ya kuzimu hayatatushinda. Usisahau hayo maneno hata siku moja. Yesu Kristo asifiwe sana. Yako matangazo mengi, lakini Zaburi 104 mstari wa 4 unasemaje? Wafanya malaika zake kuwa pepo. Na watumishi wake kuwa moto wa miali. Na ukisoma Ibrania 1:7 ni kama hiyo uliyosoma, Mungu wafanya watumishi wake kuwa kama miali ya moto. Nataka uone jinsi wewe kiumbe ambaye saa nyingine umejiona ni kiumbe dhalili, dhaifu. Nataka uone jinsi ambavyo unatisha kama nini. Daudi alisema sasa najua kwamba kumbe nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Yaani kiumbe pekee ambaye dunia hii angelikuwa naitesa dunia ni wewe hapo. Kuna mtu ananisikia vizuri? Naongea na mtu, sio? Nasema hivi, yaani katika mtu ambaye ni hatari duniani na angeweza kufanya jambo lolote na vyovyote anavyotaka ni binadamu. Hasa aliamua kumpa Yesu maisha yake. Aliitwa kwa jina la Bwana. 51 Yeremia mstari wa 20.
Tusome tukamalizie, tuko karibu na kumaliza sasa. Wewe ni lungu, wewe ulungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe mwanafunzi wangu, wewe nitawavunja mataifa hao wagiza hao. Na kwa wewe nitaharibu falme. Na kwa wewe nitaharibu falme na mamlaka. Na kwa wewe nitavunja farasi. Na kwa wewe nitavunja farasi, yani hayo magari yao wanayotumia nguvu za giza. Na yeye ampanda. Na yeye anayempanda. Na kwa wewe nitalivunja gari la vita. Na kwa wewe nitalivunja gari la vita. Na yeye achukuliwaye. Na yeye achukuliwaye. Na kwa wewe nitavunja mwanamume na mwanamke. Ndiyo. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka uone Biblia inakuzungumzaje. Haya ni maneno ambayo at least Mungu ametupatia ili tupate kushare kwa leo kama ushahidi wa namna Mungu anavyokutizama wewe. Anakutizama kama miali ya moto, anakutizama kama lungu lake, anakutizama kama silaha zake za vita. Yaani Bwana akiona angejivunia wewe kwamba ninazo silaha za vita duniani. Hakuna adui atakayesimama atashinda, silaha ninazo. Ninaongea na mtu. Yaani kuamua kushindwa, narudia tena kusema. Unayo vita gani unapitia? Una jambo gani unahisi limekuwa gumu? Kuamua kushindwa ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe kuamua kusema naweka silaha zangu chini. Yaani Yesu mwenyewe anasema wewe ndiye silaha zake za vita. Wewe ambaye ndiye silaha zake za vita, Yesu anategemea kutumie eti unamtetemekea adui. Lazima adui anyoshwe kieleweke. Halo? Amua kuwa mpiganaji wa Yesu Kristo asiyekubali kushindwa hadi ushindi upatikane. Ukitaka kuwa yule ambaye Yesu alikukusudia uwe, basi maisha ya vita yanakuhusu. Hakuna wakati unatakiwa kurelax mpendo. Sasa mambo ya kufanya sasa hivi. Number 1, anzisha maombi binafsi yasiyokoma ya vita na mifungo ya mara kwa mara. Mambo ya kufanya ili kuovercome hizi situation. Anzisha maombi binafsi yasiyokoma ya vita na mifungo ya mara kwa mara. Naongea na mtu. Kuna mdada amenisikiliza. Anzisha maombi yako binafsi, maombi ya vita na maombi ya mifungo isiyokoma ya mara kwa mara. Aise, nakupa ndani ya siku 90 tutaanza kuongea na wewe lugha nyingine. Nakwambia ukweli kabisa, nawaambia mbele za Bwana. Nasema hivi, yeyote anachukua hatua ndani ya siku 90, miezi 3 nakupatia. Wewe sio yule unayozungumza sasa hivi. Vitakuwa ni vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Yaani leo tutakuwa tunasema huyu ndio yule. Utabadilika kiakili, kifikra, utabadilika kinguvu, utabadilika kuwaza kwako, utabadilika kutenda, utabadilika kwa action. Yaani utabadilika kila kitu, kiuchumi utabadilika, kazi zitabadilika ndani ya siku 90. Nimesema haya ndio mambo unayotakiwa kuanza kufanya. Anzisha maombi binafsi yasiyokoma ya vita. Ukumbuke hilo neno vita. Kumbuka hilo neno vita. Kumbuka hilo neno vita. Na mifungo ya mara kwa mara. Mifungo ya mara kwa mara. Sijasema ufunge kila siku kuanzia leo. Nimesema mifungo ya mara kwa mara. Ina maana ndio kusemaje? Ndio kusema unaweza ukafunga kwa wiki aidha 3 utakavyoona wewe inafaa moyoni mwako. Lakini kumbuka umefunga, lakini kumbuka unaomba. Kumbuka kuna maombi ya vita humo ndani. Utaomba maombi mengi, lakini hayo ya vita usiache kuomba. Ukiomba maombi ya vita, najua utakuwa unamkimbiza ibilisi kwenye maeneo ya muhimu, na Roho Mtakatifu atakuongoza mahali pa kupiga. Yesu Kristo asifiwe sana. Lichukue hili, litakusaidia sana. Namba 2, soma Biblia kwa nguvu. Aidha unajisikia au hujisikii. Yule mwanafunzi aliotoka ilikuwa muhimu sana yeye asikie. Biblia, dhamiria kusoma kwa nguvu. Weka kabisa agenda kwamba nitasoma Biblia kwa lazima. Aidha nataka ama sitaki, najisikia au sijisikii. Weka agenda, nitasoma Biblia kwa nguvu zangu zote. Hautabaki kama ulivyo. Mungu alibariki neno lake. Hata sasa tumemalizia hapo. Asante kwa kulisikiliza neno la Bwana.